kweli unaona kweli tukifika nyumbani kweli. Sasa wewe unataka kusema nini? Yaani unataka kumaanisha nikuja hadi town? Please pass. I'll keep names in the bullshit. Please. Ben. Nasemaje? Utanunulia nyumba kama hile nini? Unasema nyumba hile? Hmm. Ayo, sijaliwe inakuja hiyo nyumba. Niambie tu siku gani. Inakuja, we tulia, we tuende mahali tunaenda hiyo nyumba inakuja. Ah, we nini wewe? Ai, tena unaniacha hapo peke yangu. Kwani unasema kitu mbaya? Why are you stressing me? Leta simu. Ai, msikupe simu yangu. Isimu ndio kufanya. Ama umaria ni mwaribia. Nipige tu simu saa hii, saa hii. Kwanza leo ni weekend, lazima mzee kwa nyumba. Nikimwambia niko na my husband. Na anashinda akinipigia. Sasa sijui hata unda msaidia aje.